السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، معاشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu ambao mnanisikiliza na kunitazama tokea kila mtu pale alipo katika hii dunia, leo biidhnillah alkarim nataka nizungumzie au nitazungumzia kuhusiana na masala mazima ya dua kutokana na umuhimu wake. Na dua ni muhimili mkubwa sana katika maisha ya binadamu. Khairi nyingi utazipata kupitia dua, na shari nyingi zitaondoka na utazikinga kupitia dua unayomwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo dua ni jambo muhimu mno katika maisha ya mwanadamu. Na hapa biidhnillah alkarim tunaingia katika 13 ambalo ni 10 bora sana katika 10 mawili yaliyopita katika mwezi huu wa Ramadhani. Sasa miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa yafanye sana ni kuhusiana na swala zima la dua. Dua, ndugu Muislamu, dua ni jambo muhimu mno. Dua ni jambo muhimu mno ndugu Muislamu. Isikupite dua. Yani katika lahadhati zako zote, nyakati zako zote, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni mimi nitakujibuni. Kwa hiyo wewe usitazame kwamba utajibiwa vipi au hutojibiwa. Wewe unachokitazama ndugu Muislamu, omba dua kwa chochote kile unachokitaka, kiwe kidogo kiwe kikubwa, wewe muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah la yata'azzamu shay'un a'ta, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakuna jambo lolote lile ambalo linakuwa kubwa kwake yeye. Ni kubwa kwako lakini sio kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe omba yote vile utakapoomba, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuitikia yale ambayo unayomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Dua, unapokuwa tumetaja ad-dua, dua katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana ya at-talab wa su'al, ni yale matakwa na maombi, na vile vile dua inakuja kwa maana ya ibada. Hiyo ndio maana ya dua, inakuja kwa maana ya kule kuomba matakwa na ibada. Na ana kwa makubaliano ya watu wa aqida na maulama, dua maana yake ni iftikharun wa tadhallulun, ni mtu kujikabidhi na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa talabun, na kuwa ni mwenye matakwa, mwenye kuomba. Mimman yamliku dhurra wan nafa, anamuomba yule anayemiliki madhara na manufaa. Yani yeye ndiye ambaye usipomuomba anaweza akakudhuru, na ukimuomba atakupa manufaa. Na hii ni sifa ya Allah tabarak wa taala. Yeye Allah ni an-nafi'u dhar. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala anawanufaisha watu na viumbe wote kwa ujumla, na ndiye ambaye anaweza kuwadhuru. Lau kama dunia nzima itakusanyika ndugu yangu Muislamu kwa lengo la kukudhuru wewe, hawawezi kukudhuru. Yani watu wote duniani, majini na watu na viumbe vyote vikusanyike vikubaliane kwamba tutamdhuru fulani ibn fulani, tumpe shari fulani, haiwezekani ukakudhuru. Labda Allah subhanahu wa ta'ala awe ameliandika hilo.
Na lau kama watakusanyika watu wote wakasema kwamba fulani bu fulani tumnufaisha kwa jambo fulani, hawawezi, isipokuwa katika jambo ambalo Allah tabarak wa taala ameliandika kwamba wewe ulipata katika manufaa. Yeye Allah ni an-nafi' ni Allah. Kwa hiyo ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya iftiqar na tadhallul, ukajiegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukajidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala fi jalbi naf'in au daf'i dhurr, kwa lengo ili Allah subhanahu wa ta'ala akupe manufaa au akondolee nini madhara. Allah ndiye ambaye anaweza kulifanya hilo peke yake, sio kwenda katika kaburi la babu yako aliyekufa au kaburi la shekhi wako aliyekufa au yoyote yule. Hawezi kukusaidia kwa lolote na kwa chochote. Ambaye anaweza kukusaidia kwa lolote na kwa chochote, kwa kubwa na kwa dogo, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sio mizimu na wala sio vinyamkera na wala si chochote, isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye peke yake ambaye anaweza kukusaidia. Ad-du'a, baadhi ahli ilmi wakasema kwamba huwa idhaharu ghayati at-tadalluli wal-iftiqaru ila Allah, ni kudhihirisha kule kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani uwe na ukomo wa kujiegemeza kwa Allah na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa haja zako zote. Na si hivyo tu, uwe ni mwenye kujidhalilisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu katika hii dua, na ndio hakika yake, anakuwa na ile shuur, yani shuurul qalb, ule moyo unakuwa na hisia moja kwa moja bil hajati ila inayati Allah azza wa jalla fima yatlub, kwamba ule moyo unakuwa una ile shuur na zile hisia za moja kwa moja juu ya kwamba huyu mwanadamu na viumbe wote kwa ujumla wao wanahitajia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awatilie muhimu, awafanyie mambo yao, awaendeshee mambo yao. Wasidiku tawajjuh ilayhi, na ule ukweli wa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama wao ni wenye kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matatizo yao yote, kwa haja zao zote, kwa ibada zao zote. Akiswali anaswali kwa ajili ya Allah, akitoa nadhiri anatoa nadhiri kwa ajili ya Allah, akichinja anachinja kwa ajili ya Allah, haogopi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ibada zote hamtegemei Allah isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zake zote na matoka yake yote anamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Akipata shida anamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, akipata matatizo anaelekea Allah kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hajapata mtoto anaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo manufaa yote na faida zote za dunia anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yale madhara yoyote yale anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili ayaondoe. Haelekei kwa kitu chochote kile isipokuwa kwa Allah peke yake. Anakuwa yeye ni abdan lillah, anafungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwenye kufungamana na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala tamstiri shida zake, Allah tamsaidia haja zake, na atampa janna يوم القيامه. Na mtu mwenye kufungamanisha moyo wake na vinyamkera, akaufungamanisha moyo wake na makaburi, akaufungamanisha moyo wake na mibuyu na mapango na vinyamkera na majini na waganga wa kishirikina na vitu mbalimbali, akawa haja ufungamanisha moyo wake na Allah, basi huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamwacha huko alikoegemea, atamwacha. Allah hatomsaidia na wala hatomuhifadhi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi kwamba man tawakkala shay'an wukila ilayhi au man ta'allaka shay'an wukila ilayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema man ta'allaka shay'an wukila ilayhi, mwenye kufungamanisha moyo wake na kitu chochote, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwegemeza na kitu hicho. Ukiegemeza moyo wako na majini, basi hayo majini Allah atakuacha nayo. Ukiuegemeza moyo wako na washirikina, waganga wa kishirikina, wanajimu, chochote kile, basi Allah anakuacha huko. Mambo yako ndugu Muislamu, matatizo yako ndugu Muislamu,
hebu yarudishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rudi kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah ndiye ambaye atakaye kusaidia katika mambo yako. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye atakaye kuwa pamoja na wewe. Ndiye ambaye ukiwa katika matatizo na dhiki, Allah ndiye ambaye atakusaidia. Amma yujibul muttarra idha da'a, ni nani au hakuna ambaye anaweza kumwitikia mtu ambaye ana dhiki, ni mkiwa hana la kufanya? Nani ambaye anaweza kumjibu na kumwitikia pale anapomuomba na kumuita? Nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ha ilahu ma Allah? Hivi Allah subhanahu wa ta'ala ana nyungu mingine anayoshirikiana nao? La abadan, la abadan. Allah subhanahu wa ta'ala yuko peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala yuko peke yake, ndugu Muislamu. Kwa hiyo ufungamanishe moyo wako na Allah katika kufanya ibada zako, katika maisha yako, katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fungamanisha mambo yako yote na Allah subhanahu wa ta'ala. Dua imegawanyika sehemu mbili. Kuna dua ambayo ni dua ibada na kuna dua ambayo ni dua mas'ala. Dua ambayo ni ibada ni ile dua ambayo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa maana hii dua ibada ni kule kujikurubisha, at-taqarrub ila Allah ta'ala bi jamii anwa'i al-qurab. Ni kule kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa aina zote za kujikurubisha kwake. Yani ibada zako zote zinaitwa ni dua. Yani mambo yote ambayo Allah ameyawekea sheria yote yanaitwa ni ad-dua. Yale mambo yote ambayo ameyatolea maelekezo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu na sunna yote yanaitwa kama ni ad-dua. Swala ni dua, zaka ni dua, kuhiji kwenda Makka ni dua, kufunga ni dua, kuwafanyia wema wazazi wawili ni dua, kuunga udugu ni dua, na mengineo katika sheria zote za Kiislamu. Mambo yote ambayo Muislamu anajikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yote hayo yanaitwa ni dua, ni aina miongoni mwa aina za dua. Ama dua ya maombi ambayo inaitwa dua mas'ala, maana yake ni su'alullahi azza wa jalla min khairi dunya wal akhirah. Ni kule kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala khairi za dunia na akhirah. Hii ndo maana ya dua mas'ala. Yani kwa maana wewe unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ya Allah nahitaji hiki, ya Allah nahitaji kile, ya Allah nahitaji ki, au una shida unaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa shida yako uliyokuwa nayo. Huielekezi kwa mtu. Ukiwa utaelekeza kwa kitu kingine, kwa binadamu, kwa kaburi, kwa jini, kwa mizimu, kwa vinyamkera, katika mapango, katika mabonde au katika kadha na kadha, hapo umemwacha Allah. Umemwacha Allah. Hapo utakuwa umemwacha Allah, ndugu Muislamu. Shikamana na Allah moja kwa moja katika maombi yako. Shikamana na Allah katika ibada zako. Wewe dada, usiende kwa waganga kwa lengo la mambo, kwa sababu unaona mambo hayaendi vizuri katika ndoa yako. Rudi kwa Allah. Ewe kaka, usiende kwa vinyamkera au kwa kadha na kadha kwa waganga kwa lengo la kutengeneza mambo yako. Wafanya biashara, wakulima, wafanyakazi wa serikali, wafanyakazi wa makampuni binafsi na mashirika binafsi, watu wote elekea kwa Allah kwa matatizo yaliyokupata. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala umuombe. Usirudi kwa watu, usiende kwa waganga kwa sababu ya kutengeneza biashara yako, usiende kwa wanajimu kwa lengo la kusafisha nyota yako, usiende rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shikamana na Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yako yote. Kuwa na Allah tabarak wa ta'ala. Mweke Allah katika moyo wako. Muone kwamba Allah ndiye mwenye kumalizia mambo yako, ndiye mwenye kutatua shida zako, ndiye mwenye kukupa matokeo pale ambapo sasa unaona kwamba huna namna. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah tabarak wa ta'ala ndiye msaada wa kuweza kusaidia kwa kila jambo. Insha Allahul Karim, insha Allah subhanahu wa ta'ala al-Karim, katika darasa itakayofuatia
tutaendelea na hii addu'a na ule ubora wa dua na taratibu za kuomba dua na vile vizuizi ambavyo vinamfanya mtu akiomba dua kwamba isikubaliwe. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.